Stephen Kinebei Kwesis mwenye umri wa miaka 24 aliyesomea taaluma ya walimu katika chuo kikuu cha Laikipia amesema kwamba alitumia takriban shilingi 186,315 za mkopo wa Helb na kuwekeza katika siasa, pesa alizozihifadhi kwenye akaunti yake kwa miaka 4 aliyokuwa chuoni. Mimi cha kwanza wengi uniuliza pesa ambazo nilikuwa nazitumia zilitoka wapi. Mimi mwenyewe nili apply loan Helb loan nikiwa chuo kikuu. Kabla ni join chuo kikuu nikaweza kutunukiwa kwa mwaka napewa kwa semester napewa 22,500. Nikafungua the same day pesa zilipokuja kwa account, nikafungua fixed account nikawa nikisave. Nikija nyumbani nikifanya mjengo wangu na save na iweka pale hadi mwishowe baada ya miaka 4 nikajipata niko na 1,186 shilingi 315 kwa account, na nikaweza kusema kwamba manake mimi mwenyewe napenda siasa, mimi mwenyewe napenda kutetea haki za watu, nikaamua niingie kwa siasa. Hapo safari yangu ya siasa haikuwa rahisi vile. Stephen Kwesis alikuwa miongoni mwa wagombezi 13 wa bunge wa Kanduyi na kupata kura 154 ambapo alilambishwa sakafuni na mbunge wa eneo hilo wakili John Makali. Sasa anasema kwamba maisha yamekuwa magumu kwake, akitoa wito kwa serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kumnusuru kwa kumpa ajira. Nipo tu yoyote akiniitia kibarua kama mjengo mimi naenda, manake mimi ni mwanzishi wa slogan yangu inasema ipo siku na Kenya ni yetu sisi wote, na kufaulu njiani manake zile pesa kidogo nikizipata naweza kuzitumia kufanya kitu kingine ama niweze kuiweka ndio kesho ni sustain. Aidha Kwesis amedai kwamba swala la ufisadi humo nchini limekuwa kizingiti katika ajira kwa vijana, akimtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha kuwa suluhu linapatikana ili vijana wapate nafasi za ajira bila kutishwa hongo. Mimi kama kijana jameni, mimi naelewa jinsi vijana wanaumia, ni kwamba hatuna ajira na ajira haipo. Tusijidanganye kwamba ajira zipo. Ukipata ajira yenye inaelezwa kwamba imekuwa advertised kwamba ajira ipo, wanakueleza uko na 1,500. Jamani, sisi vijana wenyewe hatuwezi raise hata 10,000 peke yake. Mimi naomba tu kitu moja kwa rais kwamba tuangalie vijana, tengeneza viwanda, vijana tupate ajira. Weka kila mahali kukue na wale watu wa kuchunguza maneno ya hongo. Manake hongo ndiyo inatumaliza sisi vijana. You have potential capability ya kufanya kazi, lakini manake hauna cha kupeana, unabaki tu. Ni kiripotia Lubao FM na Hovers.